Okay, lane one, let's confirm. Caps a bit, boys. Lane two. Lane two is the right. Please, Oganyuma. Take over two. Take over three. Kwa leo tuko katika sub county sports activities Chizume na tunaendelea na karibu tunamaliza sasa hizi wanakimbia relay wanapanga 4x4 relays nikianzia kama shule ya upili ya Kosirai High School ni powerhouse Nandi County ndio imesaidia Nandi County ionekane kwa sports na shule ya upili ya Kosirai wamewahi kuendelesha talent ya wanafunzi mpaka wakati kama kina konsensa za Kibuto Steeple Chase ni one of the mwanafunzi wa Kazi High School Abraham Kibiot tena ni mwanafunzi na wengine kuna wengi wametoka Kazi High School and has gone Nandi County. Nandi County ni source of champions as well as wana hiyo kwa upande ya talents wameproduce hata ukiangalia kama Emmanuel Wanyonyi is the most recent kwenye alitoka kwa Kosirai High School na saa hizi anakimbia 800 meters alikuwa kwa World Youth Diamond League na alichukua na juzi amekuwa kwa katika hii ya relay 202 kilometers Australia ni shule ya mzingi wa wakati wako na sports huwa tuna select some who are good ili tukuje tunaja talent zao ndio tunaendelesha kwa shule ya upili and especially Kosirai High School tuko na wakimbiaji wazuri katika hii chesumezo kwa ajili huwa tuna identify wakimbiaji na tuna watrain kianzia challenges ni tuko nine funding from government. Saizi as we proceed, tunapata challenges. Tukienda kama sub county wanafunzi wote funding tukitoa jeti na also time period, time limit. Wanafunzi wote tukitoa jeti. Huwa saa zingine tunapatiwa short periods from one activity to another one from now onwards to sub county county activities tunapatiwa very short periods yenye maybe wanafunzi waweze kuwa na ile time ya kupumzika kidogo ndio wakimbie the next race vizuri katishe na waje kabla waje maliza form 4 najua naye masomo inapanua akili na ikipanua akili itawasaidia kwa siku zijazo kwa mambo mengi even management ya finance itawasaidia even na ile kuwa na courage hata ukiona za zingine za ile wanaoji hao mwenye ajamaliza shule sio rahisi aongee anaweza kuwa namba moja lakini za ile wanaochiwa wanatarafa.